Gans First Quality Film Production. Usiniambie kama sio kwamba ulisema mkataba bila kujua kwamba sasa ni vigezo gani kanosa ambavyo kwamba wewe huwezi kuvitambulisha. Carlos nisikilize. This is time to earn money my friend. Huu ni wakati wa kukusanya kipato kikubwa cha pesa ili tuweze ku-increase biashara yetu au wewe fika kusini. Ajua Carlos unazidi kunichanganya ndugu yangu. Mimi nimeshindwa. Wani mtu ana gani ndugu yangu? Sasa kwa nini ulisema mkataba kadiliza katika biashara? Carlos, nisikilize. Mimi natoka katika biashara yetu hapa. Okay, lakini okay sana. Wewe fanya hivi Carlos. Weka chini, utalisaidia mimi vipi kisha utaniambia. Siwezi kubembelezana na wewe. Nipitie baadaye Carlos tuongee vizuri. Tarajia mtoko. Unataka ufanye wewe. Maana kila mmoja amekorogea kasi taku nino. Nipitie baadaye Carlos. Wewe. Shamba. Mara. Mbona unaingia kinyenyenyeji kama vile unaingia chonya? Hakuna kitu mjomba. Hamna kitu? Ah. Kwa unajaribu kunificha mimi, si ndio? Hakuna. Okay, ni sawa. Sasa mimi nataka nikuulize wewe. Eh? Wengi wakati nyinyi kutoka masomo, si ndio? Walimu walikuwa na meeting. Sasa wakatuambia tuwarudi darasani. Kwa hivyo walimu walipokuwa na meeting nyinyi mkasikiliza mkasubiri kwa darasani. Ah. Maana yako ni ngumu kuliko ya kwenu, si ndio? Hujui kwamba nyinyi mna wazazi wenu, mnapaswa muifike nyumbani mapema. Kuna kuosha nguo, kuna kufua nguo, kuna kuosha nyumba, kuna kupiga deki. Kwa hiyo nyinyi mnachukulia kwamba elimu ni muhimu hata kuliko sisi wazazi wenu. Kuliko sisi tunawalea nyinyi. Sasa nataka uniambie umetoka wapi saa hizi? Si nimekwambia tumetoka darasani. Sawa walimu walikuwa na meeting. Sawa nataka nikwambie nini? Okay, ni sawa. Maana sitaki majibizo, maana okay. Nimekoroga sana leo. Okay, umetoka shule mwenye karibu kasimama nyumbani. Sasa nisikilize. Si nishamwambia Carlos sasa anahitaji namba nini? Email za nini? Hebu naomba nisaidie na kalamu hapa. Kwa biashara watu wengine wala hawana courage wala confidence. Wakati mwingine hata ningetafuta vijana kutoka nchi za kigeni. Kina.
Kasadilari wapo, kina Tiger, kina ndugu Benja. Ni afadhali nikafanya kazi na ndugu Benja. Hii ni nini ya? Nini kama nini? Okay. Uwe ni nini cho liki ulichokubwa kia chini wa? Ebu naomba nipi? Bitsi isi naomba nipi ya cho lichokificha kwa mula? Wa. Kwa hivyo mwana mletea kondom katika nyumba yangu, si ndio? Yaani umeona mletea kondom kabisa katika ndani ya nyumba yangu mimi, si ndio? Tunaomba niambie kwa mara nyingine. Bitch, hii kondom ni ya nani? Mwenye ngo sijui kama iko ndani ya bagi yako. Wewe uko ujui ni kipi kilichokuwa ndani ya bagi yako? Asa nisikilize kwa makini. Lakini wewe mtoto unakuwa shida gani unakuwa ndugu katika kichwa chako? Nakuuliza hiyo ndio ile mlangata yako hiyo, filosofia yako, mentality yako. Haina akili. Sasa kuuliza kwa mara nyingine, usinifanye nikafanya kitu kibaya mpaka ulimwengu kaje ukashukuru. Bitsi sio kwambia I send ndio mtaani mosko. Nitakutonga mimi nzito na kuliko uzito wa simite kwa mlisime. Naomba niambie hii kondo ni yenyewe na imefanya nini katika begi yako? Ni yangu basi. Yangu. Yaani umekuwa na courage ya kunijibu mimi. Umekuwa na maneno makali kwa kujibiza na mimi. Yaani ukose hata kujibu kama vile mtuzo soma na kamusi. Kasi nakuuliza. Usinifanye kwamba nikakupiga ngumi nzito hata kuliko uzito wa simite kwa mlisime. Nisikwambia Beatrice, ni Beatrice. Naomba uniambie hii kondo inafanya nini katika begi yako chuo. Asema maana wana beba hata vitabu hata ngumi kipi kilichoko ndani yake. Kwa hiyo unajua ndani ni vitabu lakini ulikuwa ngumi umebeba nini hapo? Ndio. Okay, naona. Unakuwa na majibu ya kunijibu, unakuwa na kale ya kunijibu. Yaani unakuwa na pepe pepe nini? Asa nakuomba uniambie na kuuliza kwa mara mwisho. Wewe, usifanye kafanya kitu kiboko afuata marehemu mama yako kaburini. Tena usiniangalie macho yako ni nita kupika. Unajua unakosa nimeleza pesa zangu ngapi? Mimi kusomesha wewe. Eh? Mimi nitaini kama mzozo wangu na kisha unajibu kwa. Sasa wewe ndio bila ndio maana kila siku unakuja kuchelewa unaleta hapa na sikia tatizo kwa majirani huko. Ya kwamba unaenda hapo unafanya ujinga. Kwa hiyo ina maana unafanya mchezo wa ngono, si ndio? Pesa gani ushie kunilipia kwa school fees? Pesa gani? Na kwa hiyo ndio kwa mara nyingine usiende usiendeje jeri mimi. Unakataa kushuhudia kunijibu mimi maswali kama haya. Unakataa kushuhudia kunijibu mimi kama haya. Sasa nakwambia wewe nitafanya kitu kibaya wewe. So nifanye? This is. Kila saa nitakufanya. So nifanye? I will smack you. This is mambo niambie unafanya ulianza lini mchezo wa ngono? Ulianza lini mambo kupigana sambulo? Ulianza lini wewe? Unataka kujua. Yaani mtoto mdogo unakuwa yaani hebu tazama kuanzia unyani unyani. Yaani ni mbamba kama vile kambi ya Santa Lucia lakini una mzingo wewe. Wewe ni vimbia nini? Mimi na sira ni zanzu zangu za 90 hata kabla marehemu zake akoko kuzaliwa. Wewe unaleta mjinga. Wewe unazungumza sana kama kasuku. Usijali kama nizungumza kama nani? Kwata nikamzungumza kama nani? Yaani wewe I hauna tofauti kati yako na marehemu dadangu au mama yako wewe. Hakuna tofauti kabisa. Na ndio maana marehemu baba na marehemu mama wakafariki kwa ajili ya tabia zako zisizo mama ni kama wewe. Kwa mama yako mimi kwa mama baba yako kwa khaliti wakifanya Boto vizema na kwenye wachafu na ndio maana mtoto mwenye kadema atasaidia kwa mwoka. Leo hiyo ita wazazangu wachafu. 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 Hata mimi ni mchafu. Sasa mwana nataka kuona hasira zangu. Sindi ya nataka kuona hasira zangu. Sasa naenda kuonesha hasira zangu kwa sababu naona nataka kumfuata mama yako kwa kaburini alipokuwa. Sindi ya. Asa nisikilize kwa makini wewe. Mjinga namba 0 ngegere siwezi. Ziwa la sola nini mpumbavu wewe usijelewa uweze kutumia akili yako. Yaani changia mlevu vifuvu kwa juu ya kichwa wewe mlevu vifuvu vinavimba. Unakuwa na majibu kunijibu. Usinijindishie hizo sira zako kama sira za bata mzinga. Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini wewe. Sasa kile nitakachokwenda kukifanya ni hiki. Sasa you don't know me but ati bata ni sampuli ya viatu. You don't know me but kwa hivyo naomba tuongozane paka nje. Ukatafute uncle mwingine ambaye kwa mtaweza kuishi naye bila mimi. Sasa kuishi mtu ambaye kwa hapa tabia kama za mamake. Mtu kaba kama mara khanizi tabia zako chafuchafu. Yaani mtu anaweza nyoka. Tena usimwangalie hivyo. Naomba tuongozane nje nikakutoa katafute uncle mwingine huko. Ama ikiwa maisha mambo sasa tumekushinda, nitakurudisha Mongoma. Naomba uongozane na mimi. Mtoto mdogo shaza matawe yote. Ndio. Umekuwa kifanya ndio maisha. Ndio mwanzo tutaje. Tena fanya nitoke nje. Sasa na mtu mimi. Mama, mama, kwa kwa jina kama hayo. Angeza kwenda shule kutembea na wanaume, akati
Utapata. Tungoje tu hapo, subscribe. Gonga ile notification.
Hey, subscribe please, subscribe, subscribe mzee. Anafuata na mimi pia pale kwa channel yangu yetu kuna video moto moto kwa baba. Bila kumsahau cameraman Mr. Tiger Shirov, naomba subscribe please. Subscribe hapo.